lakini before ndege katambo dipeti tuna nana ndo maana yake baba nana ndo maana yake baba nana nokie na mweke acho ana vingwa chano chake na kika delete wa at least cha delete wa no yeah. Na and the process as ya slogan yake neto meiwa the comment ila ya comment yo bubu ya comment yo comment ya kwasi kana ningo replana na eso bya na kwa kwa usi ndo isa nini si ndo sikikite continuously kumatane persistently na after that you ndeke no one akula we uyu yambata ona ndezi queen ya kotoje ona ndeje bika kwa minister we eka yunde ke ona kana ngia kwa CS kwa CS ena malonza yuna react yibandu ba mundu wa accuse ndeke kana nde so bika ku kupandu ba ko wa misa chuo na ndeke ila yuto na tuna ndeke no ona post ya bisa yake na malonza akio ana TikTok live mind ana ku discuss na public yondo ndeke ni mundu useless ndabika kwa CS na yela ni je tuna kitu analyze kwa CS usually bivu no yandike na kasalo ka the land no no usually pe need ya kuka kwambia castigate ndeke no ndo wa minister minister ni public servant na no ndo nakuita anyone ounga kwa ndo nakuita tendo bika kwa minister ni mobigala mobigala na no bizi wa public ona yu kadhi kadhi wana wa yes yeah na kwanza tawe mtangazi wa the one who is kiwa ona wamba yako kilio kio mtangazi wa Kamba TV ambe kulika ndeke ni public figure you not really to ku admit pezi ndo imota bidacha ndeke no nokie whatever he does zila weka whether you agree with him or not but ever in public and ever to stay yeah whether you like it or not elaji mana castigate andeke and waru kule surely is it necessary ondo ta castigate ndeke andeke no yumwana gazini gona okay you issue yandike la tunane na issue yandike peke yake niona ndiye kuandika human script oko kwa attack family hapana tukene rapist ni tu katika issue yandike na maana kulandisha kodi kwa CS pe vandu vana umela family pe vandu vana umela mound ma rape pe vandu vana ikata so that's why niku where you keep this thing as 20 and wala maana comment ya Mateo support that statement screenshot is here ama namba wa challenge kele tukumwa na challenge kanga kwa wili we are near to weekend we are you know it's not na all that evidence I to say sharia mali ben investigator and we investigate na mama investigate ya zindu is ya forensic na nini na nini na nini na friends yangi mainge ma madhiro mena kwanza ni mwole yo kama ni kama kaya kanga kwa neno kwa ndio kwa kasoro ni ndani mwa mwiso ote umamundu wa kwa police stop yani nye police stop ndei umamundu na umamundu ngembona ngao mama ngobona nana ndasi akusi apo thetu imindu ya numba sana madala na thank you sana nundu wako kanikutana ona ge lingizi na ge biado no nanya ona ge biando na umwe sana umwe ndikawe anyway biando nongo mogolele ona ge biando ninyo nongo ithande mogolele ne kolile each and everyone once and for all usisi twa kama tv naende makulela inde wina ndo ne wina utabesi yonge nakuya kana tafadhali please kindly edan zikindo nyamaza ndingo utabasa kiwingi ndingo utabasa ngote tizeza ne na ku because ndigo ndo hizo lika madhinane otondo tendo na kwani lika madhinane kilote zicha munu tchedan muziki ndo chaka 1GB ekana na jo nethabe unduwe uyo kongulie na chape kendo kimene ende wane tope point ya mutisewa quote very important please we family na kwa ni family petanga family ni ya kwa ni petanga family ni ya ku isho ni ya kwa naku deal with kawanchi bi mundu kumundu paina tena kiu because kiu ni chuyu very dangerous munu vyo papecho ya sika na good morning kawanchi bi kete mutisema weo sana na wimu kuhulia kana ndaina aini me mwitike nduinae aini me kuliake ni kwa taki ucho ndeni wasongea bwana mtisia sekana inde madinao ndema no manina kwithwa no nethi wenda kulia yuwa aini kiloko kulia kiyomo benefit kana kino benefit ya okay za kino benefit ya yuwithi abwipo pena dina sort of dali pema nongio kutaka bawasia no goli ya biado it's very unfortunate eh tutunenga ninda ya mbaya mokamba
tuivu za niti. Baya moka mba TV kitelevo isu ya kwezi ya kana niti kuma nyangu wa design isu yutu ukwega. Naroni ya mwini umwe wa mbenga. Pendri nane na kwa zaba ya dhamu mbizu kizi. Na mwe kambilozo ila zini zondengu neno ki jokingly. Like, tike siu vika pandu level ya kwezi ya hizi ya hitu puzi zisenga hii. Level ya kwezi wa noni ya gospel hivi nduiwe situ waje yetuwa gossip L. Mzuka no. It's true lakini nondo anduwa nini. Tionde, nondo anduwa nini. Yes. Tiketi kila mwenye. Itoweza ngi mwenye wa ziketa. Inisi. Papa ngi suki yesi kukia kwa wazi ya gospel. Na if they are not anduwa. Nuhu zi, when it comes to gospel. Wangu doke. When it comes to gospel. Sorry, nondo wako tila mwana mwatiza. Peke nduwa kote. Na ningu enda uka elaborate. Ni waishi kanado kumanga ibeba ando malilaxite. Yes. Ni babu mwana mwatiza. Ma relaxate pia non ma watch man ni mama watch dog true ma the community makulunga mitua true na hiyo nange niweza kuona matumwa na kwandazia no sio maka umwa nondo meva makileti ba nondo yu mundu eumana mundu eumana icha vengi kwanza ta umaka na no ndo kwenda kwa atia tuma niki wa umaka niki utanenge ta kandaya na uza kuvia atitwa usedina. Au iposti yo kwa social media size ye fresh ni ya trend yetu na we madhabahu na yina uina madhabahu ni hapa na no, udhiku ina benga na kina nani captain's lounge na kina katombi na kina maima ona na size pass dozo na ndata take mwana uzu yake rara nondo enda wa mundu wa mwete ando nondo no trend ya nondo hapo mana kiuki ile to ni stop na by the way nye baby ndiye mwana kumana keyboard na maniwa na hata panya nondo kendo na ambio choni na makulia and pauni koto ambio banda silu na ndiko ndo nena tu kito nena si hata panya that was also ono kendo na kita ku kwe kiarima na kito wa keyboard joban eh nenda kwa sio hata panya temo medo mother community na chain ya tu maile ndo kwa mama msalo ambe kunene ya kendo ke atawa with ya na mama ime na kuhuma nondo mena siendo siyo siya wese upipa. Nye ndio kia kuhuma nondo siendo si langu neno wani siya kuhungo na ndio kia. Nondo kuhendo tianzi ya no obongo wetu lutukupe. Noti pa ndo kuhendo kalando. Obongo wetu lutukupe. Nondo inasemba na kuhilela maundo watato maobongo. Na within no time and public ina ya manakana maundo wane maobongo. What next? I'm going to expose. Kasolo ama nikane. Ondo otomea obongo. Kwa hindi minda iti ando wange. Nezu niro ya uzuno vuku ukethia we niwe museo we banganiwa museo but kila mundu ondani mutoku we ready kuililo we ready kupachiko we onando kia ndu nanda ya kabisa no ni nini ne mutandao ni unge una nena ande to bingi mono pjo sio la la sio selega sio sio na mudoni wake na ni bishop ona still nda unena ona still nda muhanya kamwe Zinzio. So, eka tu yue tu tisa kwe kala tu bindeti uvuku wenye. Na mwingine na mumo wingine. Tu yeka kala na yeye na mumo wingine. You weka na yeye na yeka na yeye tu. Au correct. So, ndo biere talent. Na ndiyo kwa the right way. Na kuweka na yeye. Ndio kutabia weka makosa ndio kutabia. Weka makosa social media tu kutabia social media. Na wadi personal kona hitu na utuwezi uthi personal ndwe mbavzeno be special tuto na uthi personal na in the process yuteza kuwa waraja mwanda bisi yanganya mwenene na nye nge so vika bando na so make decision make a decision very firm kethi ona ruto mwene president ona kambirambe receive that decision I might not kwezu kisa ugwana kimiwa neta wakitonya but I have to stand with the truth na kila nepo win leadership kana wa lead ndole yako ile la sino but no sei kaza sisi yao asiye sisi yao ile top ile mwangu ile kule mayu president ndo na ngoya kionga yuga yake ni yake tamala mainge sasa ndio yake punching bag wakatuka atweka itani ya wangu lakini lakini nyimbwane za person no niake lakini na kwenda kuulilia sio ndala magumangu ala maumu wa social media
on the na alama kauma angwe binda jokete. I have to angina ni matete na ndo akule ne na je I'm self appointed independent candidate eh tawaja koya mengu makule kwa vyote vile oh. Naindi bwana Simon anaitika naindi please asikana this is high time to put up full stop to this war kibudia ni kidhoku mno. I know next itakuwa oh Albanas wambua ni wendi weti ya mtisi ya moki udiscuss mundo I don't care too. Oh, no, kwa nini I don't care too. Ni mnengla izenzi yotangaza nye na miendezi ya. So anyway baguni pungu natuku ni zomandi bwana mtisi ya thank you sana nundwa kukam through tusungi kima kule la indi chune ndawa manda na indi nipita kana imekuwa like wadhi musungile and to you songa now mitikitu kune nzoma ndiba u ndini wa mitambo ni ya madhinani wamu ndi mutisi ya ni mukenda na ina freedom ya kutikila bandu konde ona wetu wapa angise mbodi na indi ya dhana kwa juve mundu ungi uta makaa kwa ninye nendo trend unakwa anyway, ni kwenda kwa sababu sio dawa kweli lakini ni sio kwa date tena ndio kama mtu mitambo ni talk 1 GB ni talk balance wombo.